aborokia abale bakwerike abono asoborokia niko babuligo ko nike buna konyara ba konyara ko babale bakwerike ange ne chinka chabo elinde ko nyolera libagali ne lyo konyora emirimo ya serikali okwana asomo yego yo masi chinsemo cha mugonga bu machoge burabu niko omukariklam support officer asi sub county ya nyamache boigo atukutirale oboibi bwa matemo asi chiskuru ayage ndrete roboti oni urwali nganiwa na Cornelius Onyancha Ukwana sesikuru ya mase bunge ya bu machoke probomu CSO bwe subcounty ya nyamache milo nyancha. Chingakichi kwa pekira baruki kwa chigutuwa ni kakwa nerengana yo buibi bwa matemwa. Asi ya budira baibuli na bugiga baruki kwa nchira baruki kwa kulika ikiriba manjita sa matemwa. If you are a parent and somebody cheats you that kuna kitu mahali ama there is something moving around, kindly let your learners read. If they were not prepared, wajue kwamba there is nothing. Mtu asiwadanganye kuna kitu, mtu asiwadanganye atawasaidia. Let them read, I know they are prepared, so let them do the right thing. Oigoni gaburi ya bota eru chinga kichama temu anena saburi ya bagendi ba boda boda. Okay, ya maliugi ya sichipikipiki chaba chinga kibago itange na sichisukuru. I don't know, ni kutoenda shule, I'm very sorry to say that. Lakini unaona mtu wa boda boda, amawekelea mziki. Mziki juu zaidi na anapita across the school. If you have one, ambaye ni watoto wenu wana boda boda, wakati wanapita mahali ambapo kuna shule, waambie wapunguze noise. Apeleke na zake mbali away from school. Na sasa muenda baruki ya bali bako iliki ya sobu alimu ni goba boliwe. Kwa ni kibuna kwenye rabali kuiliki ya ngenechi subcounty chile bako nyara kubaba kuruwa. Always encourage them to apply at their home place. Squeeze ni kila mtu anaenda slot ni ya kwao. So if you come from Nyamache or Mkisi, kindly apply at Nyamache. Don't go to Mombasa. Because slots za Mombasa ziko, slots za wapi za Nyamache ziko. When we are doing this, tukianza kuverify the documents, tunaanza kutoa. Kama si mtu wa Nyamache, tunaweka kando. Zakari Onduso no director wa chikuru cha Olympic boy gasaburi ya boyburi kwani kibona ngutuke kabara bana baba sebi yego biri babuate muone mtoto kama anapenda muziki kama anapenda kucheza kama anapenda kugundua gundua mambo hao ni wana sayansi muangalie vizuri tuwatambue tuwasaidie boygoni gaburi ya serikali kwani kibona kwa tebira so bango chinga kiba konyara kwa babago chinchi bitabu erinde banyara konyara libagali yokwebanga tabi yabo ya mbakoro kororekana nga ya salikire na abana bande batiku batari kurigere none gitabu bake baguje the following year na January okonyara abana bari green okangambanya gasoma na linde serikali ebwaterana na publishers na Kenya Institute of Curriculum Development bato achi design mapema ne bitabu ya mapema abali mbaranga kibaga somi eyine challenge to atwaranga mwako mugima abali mwabange menebe meremeyo yabwata netu Ya tawere challenge ya soko ya somi mono. Kuripoti kita singeta ya TV. Igonkuru kwa Cornelius. Unyancha. Mugusu.